Unapoanza mahusiano kuna hatua mbalimbali ambazo lazima uzipitie, na mahusiano yanajengwa kupitia katika hatua hizo. Na watu wengi sana kwa kuto kujua ni kwamba kuna vitu wameviingiza katika mahusiano, lakini kwa sababu zile hatua zilikuwa hazijafika, wakajikuta wapate matokeo ambayo wanatarajia, kwa sababu demand yako au mambo unayotaka yatokee katika mahusiano yanategemea pia hatua ya mahusiano iliyopo kati ya wewe na yule mtu mwingine. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Susan Campbell ambaye yeye alijaribu kuelezea kwamba kuna hatua tano za kujenga mahusiano baina ya mtu na mtu. Na hatua hizi pia tunasema zinaathiri pia nini ufanye, nini useme, na aina ya uhuru ambao unakuwa nao pia. Unapokuwa pengine katika hatua changa kabisa, kuna uhuru fulani utaokosa, kuna mambo utakio kuyasema, na kuna watu wameharibu mahusiano yao kwa sababu ya kutaka kufanya vitu fulani au kufanyiwa vitu fulani au kusema vitu fulani, hatua za mahusiano zikiwa bado ziko chini. Sasa pengine ni hatua gani hizo ambazo zinazungumzwa katika mahusiano tunapokuwa tunajenga? Hatua ya kwanza kabisa inaitwa romance stage. Hatua ya kwanza ni romance stage. Hatua hii tunasema kwa lugha nyingine tunasema ni hatua ya kulevya, yani kama ya madawa ya kulevya fulani hivi tunaita. Katika hatua hii tunasema mtu anamfurahia mwenzi wake, anamfurahia yule partner wake, na mara nyingi sana katika hatua hii mtu anakuwa haambiliki. Huwezi kumwambia kitu. Ukimwambia huyu bwana ni mtu mbaya, mnaweza mkagombana. Hatua hii mtu anaweza kagombana na mzazi wake, anaweza kagombana na rafiki zake, anaweza katengana na ndugu kwa ajili tu ya hatua hii. Tunasema mtu anakuwa kama vile anatumia madawa ya kulevya fulani hivi, na huoni madhaifu ya mwenzako. Hata mwenzako kama anavaa vibaya, wewe utamsifia anavaa vizuri. Hata kama mwenzako ni mweusi, lakini utasema hapana, sio mweusi, kivile ni mweupe mweupe hivi, au kama ni mweupe sana, wewe yani utaona kitu tofauti na wengine ambavyo wanakiona. Kwa hiyo tunasema ni kwamba katika hatua hii mtu huwezi kumwambia tofauti na anavyoamini. Kila anachokiamini yeye ndicho ambacho yeye atakikubali. Kwa hiyo akiamua kuniona mimi bonge, kwa mfano kama ni partner wangu, akiamua kuniona mimi ni bonge, mwili wangu unatosheleza, atataka hivyo tu. Hata ukimwambia huyu jamani mwembamba sana, hata kuelewa kabisa. Kwa tunasema hatua hii pia watu wanasifia kila kitu. Ndio ile hatua wanasifia. Yaani kila kitu ambacho anakiona kwake ni kizuri. Kila kitu anachokiona kwake ni kizuri. Huwa haoni madhaifu ya huyo mtu hata kidogo katika maisha yake. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ya mahusiano. Watu wengi tunaifurahia katika hatua hii. Hatua hii ndio ikifika, watu wanaongea usiku kucha zile ofa za kuongea usiku. Wana muda kila wakati na kuongea na huyo mtu. Hakuna wakati wa kobize. Kila wakati atakwambia mule nao wa kuongea. Kwa sababu gani? Wako kwenye romance stage, na ni hatua muhimu ya kuipitia kwenye mahusiano pia, kwa sababu ndio hatua ambayo inaamsha hisia za kwanza kabisa katika mahusiano. Hatua ya pili tunaita ni power struggle. Power struggle stage ni hatua ambayo kuna mambo matatu makubwa yanatokea. Cha kwanza ni wakati ambapo mtu anaanza kufeel kama vile mbona kuna uhuru fulani imeanza kuupoteza. Tunasema kuna autonomy fulani anakuwa ameanza kuipoteza. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano kuna hatua inafika, au utaenda unapotaka kwa wakati wote, simu yako hautazima tu ovyo ovyo, lazima utoe taarifa. Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaanza kuhisi kama kuna uhuru fulani ninaupoteza, kuna uhuru fulani naanza kuupoteza. Lakini kitu cha pili ambacho kinatokea katika power struggle stage ni kwamba mnaanza sasa kuwa na argument. Mnaanza kubishana kwenye mambo fulani fulani. Hapo ukiwa kwenye ile hatua ya kwanza romance, kila kitu unakubali, uko tayari uteseke, uumie kwa ajili ya mwenzako. Lakini ukianza kwenye power struggle, unaanza kuwa na argument kwamba bwana mimi kitu hiki sikipendi, au bwana tusiende huko. Lakini mwanzoni ulikuwa wazi. Sasa watu wengi ikianza kutokea wanaanza kusema mbona zamani haikuwa hivyo? Hapana, ni kwa sababu tu ya phase ya mahusiano ambayo mtu sasa amefikia. Lakini chatu ambacho kinatokea katika hii power struggle stage ni kwamba unaanza kuona madhaifu ya mwenzako. Kuna vitu mwanzoni ulikuwa uvioni, sasa hivi unaanza kuona mbona huyu yuko hivi, mbona tabia yake iko hivi. Na mara nyingi tunasema hakuwa hivi zamani, lakini ukweli si kwamba hakuwa hivyo. Mara nyingine ni kwa sababu ulikuwa uoni. Umeshasikia watu wanasema kwamba love blinds, kwamba love ina upendo unafanya mtu awe kama kipofu fulani. Kwa hiyo tunasema hii hatua ya pili ndipo unapoanza kuwa na uhalisia, you start seeing the reality. Unaanza kugundua kwamba kuna vitu fulani fulani ambavyo uko unavipuuzia, lakini kweli vipo katika maisha yako na yule ambao unahusiana naye. Hatua tatu katika mahusiano tunasema ni stability stage. Stability stage ni kwamba kuna mambo mawili makubwa ambayo yanatokea. Tunasema sasa mahusiano yanaanza kutengemaa. Kuna mambo mawili ya msingi ambayo yanakuwa yanatokea katika stability stage. Cha kwanza ni kwamba watu wanaanza kuadjust zile expectation. Wanaanza kusema kwamba mimi nilikuwa nafikiria yuko hivi, kumbe hayuko hivi. Kwa hiyo mtu anaamua sasa akubaliane na ile hali halisi, aanze kurekebisha matarajio yake. Kwa hiyo matarajio kama yalikuwa ni makubwa sana, anaanza kuyarekebisha, yanakuwa chini. La pili ni kwamba anaanza kumkubali kama alivyo, kwamba kumbe nilikuwa nafikiri yuko hivi, lakini kumbe hakuwa hivi, naanza kubadilisha. Sasa hii ni hatua ambayo pia mahusiano mengi sana yanavunjika. Ukishafika kwenye hatua hii ya kutaka autonomy, ya kutaka kujitawala, ya kutaka ya kuanza kuona udhaifu wa mwenzako, lakini pia ya kuanza kubishana bishana, usipokuwa makini hautafika kwenye stability stage. Kwa sababu stability stage watu wengi wanashindwa kufika. Kwa hiyo mahusiano mengi sana yanavunjikia katika hizi hatua mbili za kwanza. Na sasa hapa mtu anapokuwa sasa anaona hapana, mimi nilikuwa nafikiri uko hivi, kumbe hauko hivi. Nilikuwa nafikiri unafanya
fanya hivi, kumbe ufanye hivi. Kwa vile vitu vinapoanza kutokea, watu wengine ndio wana give up, wanaamua kuachana na hayo mahusiano. Sasa hatua ya nne inayofuata tunaita ni commitment stage. Katika hatua hii tunasema ni kwamba unaacha kuendelea tu kwa hisia. Hisia bado zinakuepa, lakini kitu kikubwa kinachoongoza mahusiano yako inakuwa ni maamuzi. Tunasema you choose to love. Unaamua kumpenda mtu sasa. Sasa ndoa zote zinatakiwa zifikie katika hatua ya nne. Sasa kuna watu wengi sana ambao hawafika katika hatua ya nne na ndoa zao nyingi zinatokea katika hii hatua ya kwanza ambayo tunasema ni romance stage. Kwa matokeo yake nini? Wanapoingia kwenye ndoa sasa ndipo wanapoanza kukutana na hizi power struggle, wanapoanza kukutana na stability stage, wanaanza kugombana kwa sababu wanakuwa vile vitu havija experience kwanza. Kwa hiyo wanaanza kusema mbona umebadilika? Nimekuoa tu umebadilika au umenioa tu umebadilika? Hapana, ni kwa sababu kuna hizi hatua ambazo ziruhuko. Kwa hiyo kuna watu ambao hatua hizi wanakutana nazo kabla ndoa na kuna watu ambao wanakutana nazo ndani ya ndoa. Wakakutana nazo ndani ya ndoa wakati wameshafanya commitment sasa kwamba nimeamua kukupenda, nitakuwa na wewe. Sasa hizi zinapoanza kutokea vitu vingine, anapoanza kusema mbona uko hivi? Anasema unaanza kunidharau. Hapana, ni kwa sababu hivi vitu walikuwa hajavipitia bado. Kwa hiyo ni hatua ambazo zinatokea. Kwa kila mtu anakuwa na hatua zake pengine katika namna anavyopitia. Lakini hatua ya mwisho kabisa tunaita ni bliss au co-creation stage. Katika co-creation stage tunasema watu sasa wanaanza kufanya kazi pamoja, wanaanza kuweka as a team. Wanaanza kuweka as a team. Wanaanza kuishi kama team sasa. Wanaanza kufurahia maisha upya kwa sababu baada ya kupitia hivi ya mambo yote haya sasa wanaanza kuishi tena kama watu ambao wanafurahia maisha. Na hapa tunasema watu wanaondoka kutoka kwenda kuwa watu ambao wana compete, wanaanza kuwa watu ambao wana complete. Kwa hiyo maana yake watu wanaacha kushindana sasa, wanaanza kusaidiana. Anapoona udhaifu wa mwenzake hautumii kama kigezo, hautumii kama silaha kumdhalilisha au ya kumdharau. Hapana, anaanza kumfichia udhaifu wake. Anaanza kumheshimu hata vile vile na udhaifu wake kwa sababu wameanza kufurahia maisha pamoja. Hizi ni hatua tano ambazo mahusiano yote yale lazima apitie. Lakini inategemea namna gani una handle, unakabiliana na hizi changamoto ambazo zipo katika mahusiano yao. Ningependa kusikia kutoka kwako, pengine katika mahusiano ulionayo sasa hivi. Unafikiri uko katika hatua gani? Na labda nikwambie tu, usipokuwa makini utakuwa unaenda mbele na kurudi nyuma kwa sababu kuna kwa mfano kama utafika sehemu ya kuadjust, ya kurekebisha matarajio yako au ya kukubaliana na mambo fulani fulani, utajikuta umerudi tena kwenye power struggle. Kwa kuna watu ambao wana miaka 10 kwenye mahusiano na miaka 20 kwenye mahusiano lakini hawajafika huko chini. Bado wako wanahangaika kujua kwa sababu bado hawajatakubali kumalizana zile tofauti na kubana vile vitu ambavyo vinaendelea. Ningependa kusikia kutoka kwako. Je, katika mahusiano ulionayo, niandikie kwenye comment. Unafikiri wewe uko katika hatua ya ngapi katika haya ambayo tumezungumza? Na pengine kuna ambayo imekupa changamoto sana, unaweza kuniandikia pia na mimi uwe na uhakika nitafuatilia na nitakushauri zaidi. See you at the top.